Hiyo kipato utafanya kazi gani? Aga. Jofanya. Kau jaribu. Hii na jilele kiondo kana jaribu kwa viatu. Endoscopy. Hii ni endoscopy. Tangori ni silinda, sindio? Ndio kabisa ama si yako? Nyaka. Stand towards the corner. Tukutane ngumu. Oh, kuitana about ni ngumu. But naona kitu kama kabisa. Tuzungushe engine kidogo. Ngoja. Tuzungushe na hapo. Tutafute tu plug nyingine kwanza tuone. Siku ni juu hii imechapa hivi. Juu niko na plug sijana. Nilikuwa hapa nilikuwa. Kwa inaweza choma, si ndio? Kama wall imekula. Suara. Na duara. Fanya rings. Saidia tena. Naweza chukua. Foto. Sawa. Tutaweka tu plug kwanza. Ni rings. Unajua rings hii katikanga huwa inaharibu block. Inasugua block nishi. Ni block. Sasa niongeze nani kama nipea tu. Ndio nikutoa. Kaka kuja hiyo ni sawa. Lakini piga hesabu kwanza before. Consider vitu. Si block lazima ugasi sana. Hata tulikuwa tunaongea na Hari. Naona kama ni hivyo na mimi mpaka lazima nitabai hiyo. Ni kama na kule jamaa anaweza tuletea. Unaona deal kama hiyo? Ni cheap kabisa. Hata ndio tulikuwa nasema na Hari. Tukipata ni kitu inahitaji block. Kama ni import na gearbox tunangojea. Tuje tukae. Sawa. Hata bot mara mwisho. Sasa acha tu hapo. Ile sasa nimeweka plug kwa soko kwa yote na. Mbona ina ausikizo knock? Inasikika.